Mwandishi wa habari, nashukuru kwa kuitikia wito wa kufika mahali hapa ambapo nimewaita kwa ajili ya hii press conference. Najua nimewashtukiza, imekuwa ni swala la ghafla, lakini leo ningependa kuzungumza kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitamani kujua who is Chief Godlove. Chief Godlove ni nani? Mbona kila siku tunamuona kwenye mitandao anavimba, anaonyesha pesa, stuff like that, anawaambia watu watafute pesa, wasikae sehemu moja. Huyu Chief Godlove ni nani? Na wengi wamekuwa wakienda mbali kutokana na lifestyle ya maisha yangu, wamekuwa wakinihusisha na masuala ambayo hasihusiani nayo. Na hayo mambo ningependa niyazungumze ili watu wajue kabisa kwamba mimi sio mtu wa design hiyo na sio wa hivyo. Kwa hiyo kama walikuwa na mawazo ya aina hiyo wayatoe kichwani kwao. Mimi natangaza, naitwa Godlove Jacob Mwakibete, mtoto wa tatu kwenye familia ya watoto watatu. Yani naweza nikawa ni wa mwisho au nikawa ndo naishia. Mimi sio Freemason wala sijihusishi na masuala yoyote ya Freemason. Sio, tumeelewana ndugu zangu waandishi wa habari? Mimi sio Freemason na sihusiani na masuala yoyote ya Freemason. Lakini vijana ambao wametoka magetoni wamejiongeza, wanachukua picha zangu nikiwa ambazo nilikuwa na posti zamani. Nadhani sasa hivi nimeacha kwa sababu pesa zimekuwa nyingi. Nimeacha masuala ya kuonyesha hela, nimeona ni upumbavu, ni utoto. So watoto walikuwa wanachukua picha zangu, wanaenda kwenye mitandao, wana create fake account, wanajiita Chief Godlove. Na hata mkiingia sasa hivi Facebook, TikTok, Instagram, account zimekuwa nyingi, kila mtu anajiita Chief Godlove, anaambia watu njoo sijui nini, nitakuunganisha Freemason. I don't do that, sifanyi hizo mambo. Kwa hiyo naombeni sana, niko chini ya miguu yenu. Mimi sio Freemason na simuunganishi mtu yoyote Freemason, tafadhalini. Yani naongea hilo niko serious na sijalewa kwa sababu sinywi pombe. Sio Freemason na sijihusishi na hayo mambo. Mimi ni mtu wa Mungu na ninampenda Mungu, na ni mtu ambaye naweza nikasema naweza nikawa namjua Mungu zaidi hata wanavyomjua watu wengine ambao mitandaoni wamekuwa wakipiga piga kelele. Kwa mfano kama lile tukio letu la juzi, ni mwezi uliopita. Yeah, ni mwezi uliopita nilikuwa natoa misaada kwa wamama wa Dar es Salaam ambao nilikuwa nimewatengenezea mchele kutoka Mbeya, ambao ule mchele niliulima mimi mwenyewe, watu wengine walikuwa hawajui. Nikagawa huo mchele kwa wamama, nikamuita na dadangu, naweza nikamuita mamangu kwa sababu ni mtu mzima kuliko mimi, na nilika ya mamangu Upendo Nkone, nikamuomba. By the way, kuna mimi nilikuwa sina contact zake wala nilikuwa sina mawasiliano naye. Lakini kuna ndugu yangu alimpigia simu kwa sababu kuna nyimbo yake mimi naipenda inaitwa Usifly juu yangu. Nilimwambia hiyo nyimbo naipenda, lakini kuna waimbaji dini wengi ambao nilikuwa natamani wawepo, lakini kutokana na muda na wao walikuwa wana show zingine hawakuepo eneo la tukio. Akapatikana yeye, akaletwa pale. Kila mtandaoni unasikia anakuja huyu anasema mimi ndo mchungaji, nimeongea na Mungu, sijui Mungu alinipaka mafuta. Unakaa unamwangalia unasema huyu ana kichaa. Wewe uliongea na Mungu alikupaka mafuta, una record video huko kwenye nyumba ya kichokola kabisa, unaanza kujiuliza huyu mtu ana akili gani huyo? Mtu unaweza kuongea na Mungu alafu bado ukaendelea kuwa unaishi maisha ya kimaskini? Yaani Mungu yupi uliongea naye? Mtu anakaa anasema eti mimi ni mtu wa Mungu, Chief Godlove wewe ni mchawi. Mimi ni mchawi? Godlove umefungua kilinge, sijui sio kanisa. Mimi sijafungua kanisa wala sina mpango wa kufungua kanisa. Nimesema anafungua sehemu ya kufanya ibada ambayo Mkristo, Muislamu, mpagani yoyote yule ambaye yeye nia yake ni kufanikiwa, lakini pia nia yake kujijua yeye ni nani, anatakiwa kufanya nini kwa wakati gani, anatakiwa kuja. Mtu yote ambaye anataka kujitambua, na niko kwenye process za kufuatilia usajili, na hatulazimishi wala hatutaki mtu kwamba eti wewe ni lazima uje ujiunge. Sisi hatulazimishi watu wala hatukuombi, kwa sababu sisi tuna vitu ambavyo wewe huna na unatuhitaji sisi. Kwa hiyo kama unatuhitaji sisi tumefanikiwa, unataka kujua siri ya mafanikio yetu, unatakiwa utufuate. Kwa hiyo kama unaona tunakosea kwa kuonyesha, sijui wengine walikuwa wanazungumzia hiyo alama ya anki hapo nyuma labda sijui na nini, kwamba inaweza ikawa ni Freemason na nini, haiko na hayo mambo, wala mimi sijihusishi na hayo mambo, wala sio mtu wa design hiyo. Kwa hiyo mtu yote ambaye alizungumzia vibaya nani Upendo Nkone kuja kuimba pale, mimi naweza nikamuona ni mtu ambaye hana akili, kwa sababu alichokifanya Upendo Nkone, kama mimi nilikuwa ni kondoo niliyepotea, kwenye vitabu vya dini imeandikwa kwamba
watu ambao wameokoka wanatakiwa waende wakawahubirie walio ambao ni waovu, si ndio? Wanatakiwa waende wakahubirie wale ambao ni waovu ili waokoke. Kwa hiyo alipokuja pale alikuja kuchukua au kuchunga kondoo wa Mwenyezi Mungu, ambaye ndio mimi sasa, ambaye inaonekana kama nimepotea. Shida Tanzania, mtu akishaonekana anajiamini, anajipenda, anaishi maisha yake, afuatilii mambo ya watu, yana yuko busy na mambo yake, watu tu wataanza kufuatilia mambo yake na kutaka kumzushia zushia maneno ya ajabu ajabu. Kuna skendo nyingi zimekuwa zikitengenezwa kwenye mitandao. Mimi naangalia tu na sina cha kufanya kwa sababu sijui nizungumze nini. Lakini kiukweli nisingependa kuona eti mtu amekuja kufanya amekuja kwenye shughuli yangu, labda ameimba, mtu wa dini, mtu anasema oh wewe kwa nini umeimba kwa yule Freemason? Mimi sio Freemason. Unaweza ukaja ukanithibitishia wewe Freemason ulikuwa unafanya wapi? Au tulikuwa basi kama mimi Freemason na wewe umethibitisha, it means sisi wote ni Freemason, kwa sababu Freemason ni shirika la siri. Kwa hiyo unapokuja kwangu kuniambia mimi, au unaingia mtandaoni unasema yule ni mchawi, yule ni Freemason, sijui yule ni hivi, it means sisi wote tunafanya hicho kitu. Nisingependa kuona kenge yote inaongea hayo mambo. Yaani sitaki kusikia, kwa sababu mtu anayenizungumzia au mtu atakayenizungumzia nitakaye mjibu ni yule ambaye angalau anafanana na mimi. Na sijamuona mimi mtu alikalangu ambaye anaweza kufanana na mimi kivyo vyote. Kuna mwenye swali? Yule mama aliyesema kwamba wewe ni Freemason. Umesema hapa kwamba sio Freemason, lakini yule mama anasema yeye amepakwa mafuta, anaonyeshwa vitu vingi na Mungu. Mpaka amechukuliwa kaenda kaonyeshwa moto wa Jehanam. Amesema wewe unakataa sio Freemason, lakini wewe una nembo kubwa ya Freemason mgongoni. Hilo unaliongeleaje? Mimi nisingependa kumjibu kwa sababu ukishasikia mtu anasema mimi nilienda kwa Mungu nipakwa mafuta, huyo ni mpumbavu. Yaani hakuna mtu mwenye akili timamu anakuja anakuambia mimi niliongea na Mungu. Wewe unaweza ukaenda kuonana na Mungu alafu rudi Tanzania huko duniani kufanya? Eh? Wewe ambaye ulienda kuongea na Mungu, ulienda kuongea na Mungu kitu gani ambacho Mungu uliongea naye akakwambia? Kuna vitu vingine watu wanakuja kutafuta upepo waonekane. Unajua unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu, unaweza ukawa ni kwenye watumishi wa Mungu humo kuna matapeli pia. Unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu ambaye ni tapeli, unatafuta upepo watu wakutizame kupitia Chief Godlove. Unakuja kumzungumzia, na mimi watu washajua kwamba ukimzungumzia chief unaondoka. Kwa hiyo mimi si wakatazi watu kunizungumzia, kwa sababu TikTok ukiingia kila ukiscroll ni Chief Godlove, Chief Godlove. Ukiingia Instagram kila mtu Chief Godlove. Alafu sijui hata nimewafanya nini au kuishi maisha mazuri Mungu kunibariki ndio watu wanakuwa wanachukia. Sioni kitu kipi ambacho wana nini. Swali lingine. Pengine hiyo alama ambayo unaitumia ya triangle, lakini pia alama ya jicho moja ndio sababu za wao kupita Freemason, kwa sababu kwenye vitu ambavyo watu wamepata nafasi ya kujifunza ni kwamba alama ya jicho na hii alama ya triangle ni alama ambayo inatumika na Freemason. Hiyo side naizungumzia. Wanafundishwa na nani? Kwenye mitandao huko. Kwenye mitandao. Sasa kwenye mitandao baadhi ya vitabu pia historia zinasema hivyo. Kwa kwenye mitandao jua kuna wapumbavu wengi pia. Yaani kwenye mitandao ya kijamii kuna wapumbavu kiasi kwamba mtu anaweza akaamka asubuhi amechukua simu yake na bando, amonage hata mtu anaweza akaamka tu akamtukana mtu for no reason. Hamjui wala hajawahi kumuona. Kwa kwenye mitandao kuna mafunzo mengi ambayo yanafundishwa na watu ambao pia ni wengine hawajasomea hivyo vitu. Kwa sababu sasa hivi ukiingia mtandao kila mtu ni mwalimu, kila mtu anakufundisha anachojua. Na kwenye mitandao kila mtu anakuja anakuambia mimi ni Freemason. Hakuna Freemason ambaye anajitangaza kwamba yeye ni Freemason. Yaani ukiona tu mtu yeyote anakuambia mimi ni Freemason sijui ni huyo ni tapeli. Yaani hivi vitu asiwadanganye. Hata hao ambao wanakuja wanakuambia kwamba wanakufundisha kuhusiana na masuala ya Freemason, wanakuuzia uoga. Yaani mtu anakuuzia uoga kukuambia kwamba Freemason upo ili wewe uogope uende siyo kanisani kwake, si msikitini kwake atajua yeye. Lakini tunauziana uoga. Hakuna Freemason wa kupeana hela, hakuna mganga anayetoa hela, wala hakuna mambo ya kishirikiana yanayotoa hela kwa mtu. Yaani tusiuziane uoga. Swali lingine? Lingine watu wanahusisha hili kwa sababu Jumalokola shia kuposti chako moja inaonyesha mguu wako una vidole. Wanahusisha kwamba ukute ndio ulitoa sadaka vidole vyako, sasa hivi ndio una faidi kwa mujibu wa zile damu zako za vidole ndio unaokota maneno ni mengi sana chief. Okay, umeanza kunifuatilia lini? Muda. Sasa hicho kidole kimeonekana nimeuza lini? Juzi hapa. Wewe ulikuja ulinioji pale kwenye gari kipindi kile kwa watoto yatima. Alafu mimi ninachoshangaa, nikifanya vitu vya jamii, hakuna mtu anayevizungumzia. Nimefanya mambo mengi sana hapa Dar es Salaam, lakini hakuna mtu amezungumzia iza kwa uzuri hata kwa ubaya.
watu wamekuwa wakipuuzia mambo ya maana, lakini wanapenda kusikiliza mambo ya kipuuzi ambayo yanazungumzwa na wapuuzi ambao hawajui wanachokizungumza. Mimi kuzungumziwa na Jumba Lokole siwezi nikaona kama ni kitu kikubwa sana au ni kidogo, kwa sababu yeye alitumiwa na watu message, kutokana na mimi nilikuwa nimesimama kwenye gari kupata balance ya kusimama, mguu mmoja ukaingia kidole na kikaingia ndani. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilipoona nilicheka. Na by the way, siku hiyo nilikuwa niko mpakani, yani navuka kutoka Tanzania naingia Uganda, nilikuwa mpakani Bukoba. Ndio naona binti Kigoma ananipigia, ananiambia wewe hii kidole. Nikamwambia kweli nimeuza. Yeye mwenyewe nikamconfuse. Nikamwambia kidole nimeuza kweli. Na yeye akachanganyikiwa, kwa sababu mimi sio mtu wa kujibu drama. Na ndio maana hata mnaona kipindi fulani kile cha nini nikakausha, sikuongea chochote. Na hata media zikuwa zinatafuta nilikuwa star, kwa sababu mimi umaarufu si hujautaka. Yaani kitu cha kuwa maarufu, hata mtu akinichukia mimi kwa sababu ni maarufu, namuona ni mpumbavu. Kwa sababu mimi umaarufu umenitafuta wenyewe. Mimi nilikuwa na post video zangu tu normal, lakini watu ndio wananiambia tukufanyie interview. Mda mwingine wengine hapa wengi niliwakataa kwamba mimi interview sitaki. Mimi kwa sababu nilikuwa sioni impact ya mimi kufanya interview. Kuna mwingine ana swali? Hizi alama tumeona kwenye hii bana yako hapo, umeweka ng'ombe sio na mbuzi. Zina maana gani labda? Okay, hii ni bana kwa ajili ya tukio langu la tarehe 20 by the way. Okay. Na ndio hicho ambacho kimetuleta hapa na tukimetukutanisha tarehe 20 na wengi wanaweza wakasema ni tambiko, wengine wanaweza wakasema ni kafara. Lakini wengi tukisema tambiko au kafara, watu wanachukulia kwa maana tofauti. Lakini ukiandika sacrifice ni sadaka, ambayo sadaka ndo tunazotoa tunapeleka makanisani. Lakini mimi nimeamua sadaka zangu kuzifanya tofauti na watu wengine. Yaani mimi nikipata chochote kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenibariki, nakula na yatima, nakula na wajane, nakula na watu wangu ambao pia ni aidha ni wewe au ni mtu mwingine yoyote yule. Kwa hiyo hii inaenda kutoa sadaka nyumbani. Umeelewa? Sadaka, kafara, sacrifice ni kitu cha aina moja, lakini watu wamezoea mtu akisema nafanya kafara wanajua anaenda kuua au anaenda kuchinja, anafanyaje. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kuchinja by the way. Huwa nachinja sana wanyama, nachinja ng'ombe, nachinja nini. Nakula nyama na watu. Yaani mimi napenda kufry. Automatic nimezaliwa hivyo. Mwingine ana swali?